Cristiano na Messi naye mwenye skills hapo kati watu wa hivi. Messi ndio mkali hapo. Mimi nakwambia Messi amzidi Cristiano. Cristiano ndo mkali. Wewe unaongea nini? Cristiano ndio anaongea ukweli. Messi ndio mwenyewe, Messi ndio mwenyewe. Messi ndio mwenyewe. Baba, Messi ndio mwenyewe. Cristiano mwenye skills. sasa nyinyi mnabisha. Sasa mnabisha nini? Wewe unaongea nini? Cristiano ndo mkali. Nyinyi mnabisha bure hakuna kitu. Messi ndio Ndio mchezaji mzee kabisa lakini yeye ndio mwenye skills. Angalia Manchester kwa anaipeleka. Hakuna kitu, hakuna kitu. Messi ndio mwenye skills bana. Messi ni mkali. Wewe acheni kubisha bana. Niko pamoja nao nakwambia Cristiano bana ndo Messi ndio siku zote Messi ndio mtu. Hakuna wa Cristiano, Cristiano ndio nini? Mimi Cristiano ndo namtakia. Nakwambia Barcelona Messi ndio mtu. Messi ndio mtu. Wewe unabisha. Mimi nabisha Messi ndio mtu. Hata mwenyewe unabishana nini? Cristiano, Ronaldo wote hawajui kitu siku hizi. Sikia malaya. Anaongea nini umalaya? Unashangaa. Mimi babako malaya? Nisamee baba. Mbabu mkubwa usiokuwa na suruali ya kichwa. Please support our YouTube channel, Rasclads. Watch, share, like and Una subscribe. Hiyo sasa.